tunaendelea katika shughuli hii ama mahali tulipo sasa, na ni tukirejelea tu kidogo ni kuwa kulikuwa na shambulizi la kigaidi katika hoteli hii ya Dusit iliyo katika barabara ya Riverside mkabala na barabara ya Chiromo hapa kaunti ya Nairobi, na kulikuwa na wavamiaji ambao walifika hapa wakiabiri gari ambalo muda mfupi uliopita alimweza kulipuka. Tulikuwa tumearifiwa hapo ali na maafisa wa polisi kuwa gari hili lilikuwa walikuwa na shuku kwamba lilikuwa na vilipuzi, na hata walikuwa wanawaambia watu ambao walikuwa karibu sana wasijaribu kulikaribia gari hilo kwa sababu walikuwa na dai ama walikuwa na shuku kwamba lilikuwa na vilipuzi. Na kweli kama walivyokuwa na shuku ni kwamba limeweza kulipuliwa na wale maafisa ambao ni weledi sana katika swala hili nzima la vilipuzi, na gari lenyewe lilikuwa na nambari za usajili KCN 340E. Na gari hilo tunaambiwa kwamba wale wavamiaji walifika hapa kama waliabiri, na walipo karibia jengo ama lango kuu la hoteli hii, mahali ambapo maafisa wa usalama huwa wanakagua magari na wale ambao wanafika katika hoteli hii, waliweza kushuka na wakawavamia wale maafisa, na hivyo basi kulipua na kuendelea kupiga mayowe na kupiga kelele huku wakijaribu kuingia katika hoteli hiyo. Na kufikia sasa wapo watu ambao wamepoteza maisha yao kutokana na shambulizi hili, na vile vile kuna watu ambao vile vile wameweza kujeruhiwa. Lakini la muhimu zaidi na la kutia tabasamu katika nyoyo na nyuso za Wakenya wengi ni kuwa wapo wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi katika hoteli hii, na vile vile wapo wengi ambao walikuwa ni wageni ama walikuwa wanakuja katika hoteli hii kwa shughuli zao, na vile vile afisi ambazo ziko katika jengo hilo ambalo lina hoteli hii ya Dusit ambao wameweza kuokolewa na maafisa wa usalama, na tumeona wengi tu wakitoka na vile vile anwani zao kusajiliwa na mahali ambapo wanafanya kazi kusajiliwa, ili katika juhudi nzima tu za kujaribu kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanashiriki katika shughuli hii wanaweza kuokolewa. Na ni kwamba tunazidi kuingia katika maafisa wanazidi kuingia katika jengo hili kujaribu kuwaokoa wale ambao wamo katika jengo hili. Na Hassan, kidogo tu mashambulizi haya ya kigaidi tunayoona kama sasa shambulizi kama hili ambalo tumeliona baada ya muda mrefu sana ni mambo ambayo bila shaka ni ya kutamausha, lakini la kuvunja moyo zaidi ni kwamba kuna watu ambao wanazidi kumiminika hapa ambao hawana shughuli yoyote, ilhali maafisa wa polisi wanazidi kuwaambia waondoke ilhali wanahatarisha maisha yao. Wanajulikana kama bystanders kwa lugha ya kimombo, na kwa kweli wamefika wengi, watu ambao wako hapa na hawana kazi yote ya kufanya na wanaweza kufika kujionea tu yale ambayo yanaendelea katika eneo hili. Na basi Gashuri, kama ulivyosema hapo awali, ni shambulizi la kigaidi ambalo limeweza kushuhudiwa hapa katika hoteli hii ya Dusit iliyoko mita kama 300 hivi kutoka mpale ambapo tupo, na tuliweza kuona jinsi mambo yalivyokuwa yakienda hapa katika eneo hili, na kuna gari mojawapo ya magari ambayo yalikuwa pale yenye nambari ya usajili kama alivyosema Gashuri KCN 340E ambalo lilikuwa na vilipuzi ndani yake, kumaanisha kwamba watu hawa ambao wameweza kufanya shambulizi hili ima watakuwa ni wanamgambo wa Al-Shabaab ama watakuwa ni washambulizi tu ambao ni wakihalifu ambao wako humu nchini. Iwapo basi walikuwa wanalenga kuwa wenye kuangamiza watu wengi zaidi, kizingatiwa kwamba kuna gari moja lilokuwa na vilipuzi ambalo liliachwa hapo nje kabla ya wao kuingia ndani na kuweza kumiminia risasi watu kadhaa ambao walikuwa kule ndani, na vile vile kabisa maafisa wa polisi ambao wanaendelea kufanya hivyo. Kumbuka kwamba maafisa wa polisi wamefika hapa na maafisa wa usalama kwa ujumla. Tumeona kwamba kuna maafisa kutoka idara ya KDF ambao wamefika hapa, special forces wa KDF ambao wamefika hapa, na vile vile kabisa tumeona maafisa kutoka Reke, na vile vile kabisa kuna maafisa, ikizingatiwa kwamba eneo hili liko karibu sana na ubalozi wa nchi ya Australia, basi tumeona maafisa pia wametoka katika eneo hilo na wameweza kufika hapa ili wawe ni wenye kusaidia katika operesheni hii inaendelea, na wakiendelea kutafuta wale washambulizi ambao wametekeleza shambulizi hilo ambalo limefanyika. Kumbuka kwamba pia vile vile kabisa tumeona viongozi wa idara ya polisi wakiwa hapa. Kwanza kabisa aliyefika hapo mwanzo, na nafikiri alikuwa karibu kwa wakati ambapo swala hili liliweza kutendeka, alikuwa ni mkurugenzi wa idara ya DCI ambao ni George Kinoti, aliweza kuja
kujifikisha hapa pamoja na maafisa wengine katika ofisi yake na kukamata bunduki, na vile vile kabisa alikuwa anaongoza operesheni hii yenyewe ya uokozi, na vile vile kabisa kujaribu kuwapata wale ambao wameweza kutenda kitendo hichi katika taifa hili la Kenya. Yuko pia vile vile kabisa Edward Mbugwa ambaye ni naibu inspector general wa polisi, ambaye yuko hapa na wanaendelea kutoa tu maelezo ya jinsi ambavyo operesheni hii inaendelezwa na maafisa hao. Tunaona maafisa kutoka GSU, maafisa kutoka idara ya upelelezi, vile vile kabisa maafisa wengi ambao wapo na sare rasmi, na wale ambao wako hawana sare lakini wameweza kujitambulisha kama maafisa wameweza kuingia katika operesheni hii kuendeleza operesheni yenyewe. Watu ambao wameweza kujeruhiwa bado hatujapata nambari haswa, ama idadi haswa ya wale watu ambao wameweza kujeruhiwa katika operesheni hii, na vile vile kabisa idadi ya watu ambao wamefariki katika shambulizi hilo hatujaweza kuelezwa, lakini kama wanahabari ambao tulikuwa hapa na tumeona yule ambaye tunaweza kuthibitisha, tumeona mmoja ambaye alipoteza maisha yake hapo na akaweza kuondolewa katika eneo hili na kupelekwa katika chumba cha uhifadhi wa maiti. Kwa hiyo tunasubiri tuone jinsi mambo yatakavyokuwa, lakini kwa sasa zile risasi ambazo tulikuwa tunasikia katika ndani ya hoteli yenyewe kwa sasa zimepungua kidogo baada ya kuingia kwa maafisa wa REC na vile vile kabisa special forces kutoka KDF, na vile vile kabisa maafisa wa polisi wapo kwa wingi kule ndani na wameweza kuokoa watu wengi. Wengi wa watu ambao waliweza kuokolewa katika eneo hilo vile vile tuliona wakiwa wenye kuelezwa wakae kwa upande mmoja wa eneo hili na kuweza kuulizwa maswali mawili au matatu kabla ya kuachiliwa kujumuika na familia zao, ama kabla ya kushikiliwa mahali pengine ambapo watakuwa wanapokea ushauri na saha kutoka kwa Kenya Red Cross. Maafisa ambao wako hapa kwa wingi wakiongozwa na mkuu wao ambaye ni Abbas Guled, yuko hapa pia vile vile kabisa na ameongoza operation yenyewe. Tumeona tuliweza kuzungumza na mmoja wa wale watu ambao walikuwa wenye kuokolewa katika eneo hili, na aliweza kusema kwamba alitolewa pale ambapo alikuwa amejificha na Abbas Guled mwenyewe, na akaambiwa kwamba sasa tuko salama, awe ni mwenye kuondoka, na akafanya hivyo, akamfuata hadi pale ambapo alikuwa amefika na kutolewa, akawa ni mwenye kuwa salama kabisa katika eneo hili. Kwa hiyo ni shambulizi ambalo limetajwa kwa sasa kuwa la kigaidi ambalo linajiri tarehe 15 Disemba. Kumbuka kwamba miaka miwili iliyopita siku kama leo kulikuwa na shambulizi katika nchi ya Somalia katika kambi ya KDF ijulikanayo kama El Ade, ambapo maafisa kadhaa waliweza kuuawa. Iwapo ni wanamgambo wa Al-Shabaab wanajaribu kutukumbusha tu kwamba wapo katika maeneo mbalimbali ya taifa hili, ni swala zima la kusubiri kuona, na iwapo wale ambao wako katika hoteli hiyo watatoka kama wako hai, basi tutakuja tunajua ni kina nani, na iwapo pia vile vile kabisa watotoka wakiwa wameuawa na wale maafisa ambao wameingia pale, iwapo watajaribu kuwa ni wenye kujaribu kujikinga ama kujilinda na ya mtutu wa risasi zao, basi watakuwa ni wenye kutambulika ni kina nani haswa. Hadi kufikia sasa tumeangalia mitandaoni na vile vile kabisa tumeweka masikio yetu chini, na hadi kufikia sasa hakuna aliyetoa ama hakuna yoyote ambaye ameweza ama kundi lolote ambalo limeweza kusema kukiri kuweza kutekeleza shambulizi lenyewe. Kwa hiyo kwa sasa haijabainika iwapo kweli ama kuthibitika, japo maafisa wa polisi wanasema kwamba ni shambulizi la kigaidi, ni swala zima la kusubiri kuona iwapo ni magaidi wa Al-Shabaab waliotekeleza shambulizi lenyewe. Gashuri. Na asante sana Hassan, na taarifa nzuri tu kuwa watu wengi wanazidi kuokolewa katika shughuli hii nzima ama katika swala hili ambalo linaendelea hapa katika hoteli hii ya Dusit D2 hapa kaunti ya Nairobi, mkabala na barabara ya Chiromo, na maafisa zaidi wanazidi kuwasili hapa, na la mno ni kuwa kila mtu anaulizwa anayefika hapa jaribu kuchunga maisha yake, kwa sababu wale ambao wako hapa, wale ambao ni wavamizi ambao hawajulikani idadi yao ni wangapi, hivyo basi kila mtu akae chonjo na akae macho, kwa sababu
chochote chaweza kutokea. Lakini hata hivyo, maafisa wa usalama wanazidi kushika doria hapa na kujaribu kuwavizia wale ambao ni washambulizi. Na ukiangalia hata angani, wapo maafisa ambao wanazidi kupiga kambi kule juu hewani, wanajaribu kuzunguka zunguka kupitia ndege hii ya helikopta ya jeshi, ya polisi, na vile vile tuliweza kuona ndege nyingine hapo awali, na vile vile tumeweza kuona hata magari kadhaa ya kijeshi ambayo yamefika hapa, kubainisha tu kwamba maafisa wa usalama ambao wanajaribu kushughulikia swala hili nzima wanajaribu kuungana pamoja kutoka pande zote. Na hivyo basi kwa sasa kidogo tuingie katika studio zetu tuweze kupata mawili matatu huko, huku tukizidi kuwa macho hapa katika hoteli hii ya Dusit, na vile vile masikio yetu yakiwa on the ground kuhakikisha kwamba yale yote ambayo tunayasikia tunaweza kuwapasha watazamaji wetu kuhusu kinachojiri katika hoteli hii. Lakini kwa muktasari tu, kulikuwa na uvamizi wa kigaidi ambao tunaambiwa na maafisa wa polisi, na linaloendelea kwa sasa ni kujaribu kuwavizia hao washambulizi ili kuhakikisha kwamba wanaweza kukabiliwa vilivyo kuhusiana na kisa hiki cha kigaidi ambacho kinaendelea kutathminiwa katika hoteli hii ya Dusit D2 katika barabara ya Riverside mkabala na barabara ya Chiromo. Tuingie studio kidogo. Okay, Francis Gashuri.